Wacha ugomvi. Na kutengengana. Security bana. Bana. Mtoke. Ongea hapa. Omba baka. Ongea mama Ruto hapa. Ongea Ruto hapa. Ongea. Ongea Ruto hapa. Sajen. When you got a good year, Santeni Sana, Mazina Naitwa Dennis Wanjala, Macha Rais William Ruto kwa Crown, Nimuzuri Sana, Maneno AU. Nimi wa Kenya nataka kuhakikishia kuwa Rais William Ruto atahakikisha kuwa ya kwamba Raila Amolo Odinga amechukua hiyo kiti. Na vile tuliongelesha Makwere, Makwere akakubali. Na huyu rais, mimi niliwaambia nyinyi watu wa Nyanza, Rais William Ruto anawapenda sana. Hata mkiangalia saa hii ameweza kutafutia Raila Odinga kiti. Anapenda nani? Sasa kwani kunitoka hapa? Toka hapa. Wewe unatoka. Sasa mimi nataka kuambia na mnaini. Nyinyi watu wa kutoka Nyanza, tafadhali yako sasa. Musaidie Rais William Ruto kunyakua kiti 2027. Tuache kushinda hapa. Ati tunapiga siasa yenye haina maana. Sasa saa hii vile tunapea kiti kubwa Raila Odinga. Hata nyinyi simuona rais anafanya kazi mzuri. Nyinyi simupigia hata rais makofi kidogo. Kazi ambayo rais anafanya. Na acha niwaambie ukweli. Hii nayo nawaambia ukweli bwana. Ende kwa mada. Raila Odinga atumii pesa yake kwa mfuko. Raila Odinga anatumia pesa ya serikali kutembea ukuinje. Pesa ya rais ya msamuru. Na sisi kama wananchi tuliweza kwa kutumia rais ya msamuru. Pesa ambayo mimi nawaambia ukweli, pesa ambayo Raila anatumia ni pesa ya serikali. Hata ndege ya Raila alipanda, mwenye alimtumia pesa ni William Samoei Ruto. William gani? Sasa nyinyi mko hapa bado mnapiga siasa mbili hapa. Na saa hii Raila Odinga ako chini ya Rais William Samoei Ruto. Na leo amekunulia koti. Rais William Ruto, rais na William Ruto anafanya kazi na Raila Odinga. Anafanya kiti Raila Odinga. Wacha niwaambie hapa wananchi na mkae mkijua. Kwa hivyo nyinyi na Raila Odinga hakuna mtu anayemwinga. Atakuwa chairman na atakuwa chini ya His Excellency the President William Samoei Ruto. Sasa wananchi tafadhali. Mimi wacha niwaambie nitawaletea rais hapa kwa uwanja. Nitawaletea rais William Ruto hapa JACARANDA. Waluya kwanza. Aliuta kuja JACARANDA. Mimi mtakubali rais akuja ama? Waluya kwanza. Niwaletee rais. Niwaletee mkati. Niwaletee rais. Niwaletee rais. Speaker, Dennis.
Mama ya kiluwa gari wanasema. Order members, my friends, come to work. Wewe nani? Order members. Wewe mtu wako wewe nani? Wewe nyamaza hapo. Nyamaza kwani hao wacha nyamaza. Ngoja. Bana it's like we are losing focus. We are totally losing matter. Losing focus. Wewe nani? Wacha kusikua. Doesn't matter we are here. Wait, order members. Unajua sasa ngoja tunataka to make rule tie. Order members. Na hii mambo ya hii wale wachana. Ngoja. Order. Kwani leo nimeona watu wakipiga kelele. Sawa order. Ngoja. Order nani? Mato order. Bana cheka mambo ya uluya gani sema hapa. Sawa sawa. Nyamaza yako mbeguni. Ngoja tu kidogo. Wewe unaanza yani mato. Nyamazeni please. Gini mnanidharau ama shida ni nini? Mnanidharau kama speaker. Because waja order nani? Kulingana vile mna behave I will report this to the president and speaker Majoni. Because kama mnanidharau kwa sababu niko kwa floor, then we will ban some people here and they will not talk. Yes. Because we are losing focus. Hii bunge tunakuja hapa tujadiliane tuongee and you are misbehaving. It's like sasa we are not even debating on what brought us here. Acha kuambia sema mwenye amepiga kelele. Sio sema nani unapiga kelele. Somebody like for work. Somebody unajua sasa mtu akikuja kwa ground. Order members. Mtu akikuja kwa ground. Let a